Manisalama, Ajia, Yangu, and the Boo, Ye Uni Power of Mawi, India, Kini Pira, Mumuza, Kandizona, and the Quake, yes, Nasi Mama, Kayesu, Nasi Mama, Alleluia, Nia Mama, Hakika, Salama. Niye mwamba ni salama, niye ni kiswa ukumuni, loni ni namani. Nikifi kwa haki yake, sinavu mbele yake, kwake Yesu nasimama, kwake Yesu nasimama, aleluya. Niye mwamba hakika, salama. Niye mwamba ni salama. Muri againyu wabe. Atugatiri yoda nedamu gaidia. Vene ware tuare ya Jesu. Mare tuare ya Jesu. Mare wanganga. Nahonoka. Gohero mesia ni Jesu. Bwana asifiwe. Asifiwe. Niye daruga mahaha. Daruga mamwena wazo ni. Noyo ne tata. Demuetaka tata. Todo. Mwuri wakoa. Ni tata wake, mamu wao, na mamiwa, noyo, na hizi omwe. Mwana ni agosho, gakana maga sokeri ya gaigado. Ni todo wa tata nitu. Inyo mwadi ya donyo jero, oyo tumuetaka jeni, soso jeni. Tumuetaka iluwe soso jeni, natu ikaraka agana. Nane susu tuwa dete, na maudoma ya murona, dana ruti ya donyo jero, ajere hili ya matene, hindi na tuwa tuwa narake agana. Ato kanagia mono, na ato ya todo togea na digia da kuga ijuga na omo huye haa. Bwana asifiwe. Mungu aneto muedete. Tunampenda. Tuheka mwe. Ato irana terere. Aje kahuwa ini. Mono ni akuga na nasuka mwa. Mwero. Akati mwena oreko. Mwena oreoge. Bwana asifiwe. Hedi yone wira kwa dutaka. Gayana nae. Mungu aneto muedete. Todo madakani ya maketi hedi abereiria. Abereiria tene. Mungu nanywe. Kuwa vile, ndeigwa mwe tuanga manisesta. Dokera regi. Ee, tasha okera regi. Atele kwa mwe tuate ya. Manisesta. Okuwa, nebegio. Tabi okei ni aduwa manisesta. Manisesta ho. Manisesta ho, ee. Haa. Tako kwa hindi ya mwe hale ya mwere. Na hindi ya aduwa kani denyo mwanyitire. Soso mito jeli. Gayaromu la anima. Namwe kewega. Gaya mweka wega muno. Todo ni suso tuwedeta muno. Oyo. Muno nukwekita kwa ratu eri ungo. Daruti ya reu. Ungo gaki uga gari ya mwena wago ni. Neto mwedete. Na tutili oru ono mwe. Togea lelelia. Umwe gie. Gaya wa mwe amura zime. Asoso yuto kumewega. Tata. Tata komega. Asante, asante. Ruga mwa hota na diye. Asho kena ni gyo hiliya tuwa mansete. Wameta mansesta kana mansete. Sigua. Hahaha. Haya gyota gaideti ye. Shoka kutaha nini. Haya gyota gaideti ye. Aleko. Tiki toko. Aaaa. Adua tiki toko. Ya aya malagi kurako ya kuma gaji. Aaaa. Aaaa. Tiki toko. Ate metama. Tiki toko. Kima gaji. Kuna. Tiki toko. Oeee. Asante asante. Neto yoresho shirohiru waga. Nawe ni doro natukuti nawe tiki toko na Manchester. Lemote kena kutia na kati kito kono Manchester. Asante, asante. Uwe, hau neta ikuwa wega. Nata gati hana ikuwa ikare haku he. Manchester. Manchester. Daba di hana ikuwa. Eo ni denya. Shalom wega. Jite kire ilu nagite. Nehi dene wita arata. Arata, area mong meita korea dunyo. Jero neto ko korona representative umwe. Hii yuri wana ikaraga na kekaneri. Na kumaha unetoku korona muratawamu.